Mama mmoja eneo la Mtwapa kaunti ya Kilifi analilia haki baada ya aliyekuwa mchumba wake kutoweka na mtoto wa miaka mitatu waliyezaa pamoja. Helen Maria Aimokor anasema mahakama ilitoa amri kwa wazazi hao wawili washirikiane katika kumtunza mwana wao. Helen akipewa fursa ya kuwa na mtoto kutoka Ijumaa jioni mpaka Jumatatu, huku babake mtoto awe naye kutoka Jumatatu jioni mpaka Alhamisi, ila jamaa anasema kwamba jambo hili halijatekelezwa. Kwa mujibu wa Helen, aliyekuwa mchumba wake Kelvin Hali, ambaye alikuwa afisa wa zamani wa polisi Uingereza, amekataa katakata mama kumwona mtoto wake na sasa anamtishia maisha, huko sasa akikimbilia shirika la kutetea haki za kibinadamu ili kupata usaidizi. Kesi hiyo awali iliamuliwa mwezi Mei mwaka huu na Jaji John Onyego katika mahakama ya Mombasa. Mali imefikia huyu mzungu anataka kuniua. Ananitumia watu usiku na mchana, mali naenda, watu wananiwinda. Watu anakuja mpaka na pistol na pistol. Nikienda mali pote nataka nishughulike mambo na biashara, watu wananifuata. Siko free. So hii kota ina haki. Kesi imeanza tononoka. Tononoka ni hivyo hivyo, tukakuja hapa tupate haki. Pale popote hakuna, tumeenda ofisi ya watoto FIDA, hakuna usaidizi. Please, naomba hii serikali, Chief Justice nisaidie, mtoto wangu apatikane. Mimi nanyanyasa, mimi nadulumiwa. Tononoka amenidulumu, ameniweka ndani mara nne. Sisi nimetoka tena kwa seli. Wananinyanyasa, wananidulumu, polisi wananipiga. Please nisaidie. Hii si OB hapa hivi mndika statement, hakuna action. Please saidie. Sasa mtoto wangu yuko wapi? Kuna a lot of impunity despite court kutoa order. Polisi hawataki kufatizia, na si polisi yoyote, ni polisi wa Mtwapa. Wanapatiwa court order hawaheshimu. Kumekuwa na masuala ya watoto, mambo ya custody. Mama huyu Maria haezi kupata access ya mtoto wake kwa sababu ni mzungu, bwanake alikuwa mzungu. Sasa this is a serious allegation, na tunaona mahakama hawafatizii. Kila akija mama anakuwa frustrated.